ni wakati mzuri takaribisha Michelle kwa ajili ya story ya watoto. Tamkaribisha ili apate kunena pamoja nasi. Karibu Michelle. Leo ni kuhusu responsibility, na kabla tusikie naomba tuombe. Asante Mungu wetu, tumefika mbele zako na wingi wa shukran Baba, tukisema ni asante. Saa hii tunapoenda kusikiza story yetu Baba, tuomba utufungue mioyo yetu tupate kusikiliza na upate kututumikia vyema kwa Kristo Bwana wetu. Ni amen. Tuomba kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba na kuamini. Story yetu ni kuhusu responsibility, na nataka kuwasimulia hadithi moja kuhusu mwanaume moja. Alikuwa anatafuta kazi kwa miaka mingi sana, hakupata kazi. Ijapokuwa alisoma sana, akapata degree, akafaulu kwa kila kitu, lakini hakuwa na kazi. Siku moja akasikia kuna kazi mahali. Alipoenda kujaribu, aliingia ndani ya lile lango, akaenda akapata pipe ya maji inamwagika, na maji ikimwagika chini. Ilipokuwa inamwagika, mwanaume yule hakuharakisha kama wengine. Aliona wengine wakiingia, wakikimbia, wakaenda kutafuta kazi ile. Lakini mwanaume yule akakimbia, akaenda akafunga ile maji, akaingia kwenye reception. Pale kwenye mlango wa reception alipata mkeka pale ulioandika wa welcome. Akapata haukukua vyema, akaufunga. Alipoufunga, alipouweka vizuri, akaenda kwenye balcony. Kwenye balcony akapata taa ikiwaka, na ilikuwa mchana. Kwa vile alijua mchana taa ifai kuwaka, hiyo ni kuwest stima. Akaenda, akazima. Alitafuta ile switch, akaizima, akaenda. Alipata kila mtu haja qualify, na yeye akaogopa, akazidi kumomba Mungu, pia hakukata tamaa. Alipofika pale akaambiwa amequalify. Alisikia vizuri, akaenda akaambiwa amequalify. Jamaa huyu alisikia vizuri sana, kwa sababu wengine walikuwa wamefukuzwa, wengine walikuwa wanakimbia kutafuta kazi ile, lakini that man was responsible. Hata kama una haraka unaelekea mahali popote kule, unaelekea kazini, but it is your responsibility and you must come first. And hata kama tukisema asante, shukran, pole, that is being responsible. Kwa sababu hata kwa story ya the 10 lepers, mmoja wao alienda akasema asante, na hiyo ilionyesha karakta yake ilikuwa vyema sana. Alikuwa na good character. So kwa hii lesson tunasema tukue responsible. Tusiharakishie kuenda kazi, kutafuta kazi. Hata kama una kazi, hata kama uko na kazi, you just be responsible. Sema amen. Tunashukuru sababu ya lesson hiyo. Tutaomba tu ili tumalize story ya watoto. Baba wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu umetuletea story hii ya watoto. Kumaanisha kwamba lazima tuwe tukichukua majukumu yetu ilivyo kawaida ya kibinadamu. Kuwa pamoja nasi tunapoendelea na lesson zingine. Zaidi ya utu tupatie Roho atakaye tuongoza katika kila jambo, katika jina la Yesu aliye mwana wa Mungu wetu. Amen.